Mungu akamuokoa Yeremiah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukumbuke wakati Yeremiah alikuwa pale kwa matope. Yeye amekaa tu amegojea kifo. Naye Mungu ametumana. Na Yeremiah ameokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu anasema ya kwamba wamekuweka kwa matope. Na wanangojea wewe uishe. Lakini Mungu ametumana na ametuma mtumishi wake. Na kuna wengine familia zao zimefika mwisho. Wewe ukiangalia unaona familia yangu inaisha leo. Leo nimekuja niachilie huu nabii. Kama vile Yeremiah alitumiwa watu. Wakuja wamuokoe. Hata wewe Mungu ametumana. Na ili ukaweze kuokolewa. Hata wewe Mungu ametumana. Na ili familia yako ikaweze kuokolewa. Hata wewe Mungu ametumana. Hata kama umerushiwa magonjwa ya kukuua, Yehova ametumana na hiyo magonjwa haitakuua. Katika jina la Yesu Kristo. Hata wewe Mungu ametumana. Hata kama watoto wako wamerushiwa roho ya ulevi. Na imesemekana hiyo ulevi ndio itawamaliza. Yehova ametumana siku ya leo. Na hao watoto wataokolewa. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wache kulia kwa sababu ya familia ya mtoto wako. Wewe wachana na hiyo familia. Nimekuja nikuambie siku ya leo. Huyo mtoto wako sijui ni mtoto gani. Wewe unalia kwa sababu wanapigana na bwanake. Sijui mimi ni nani naongelesha. Lakini sauti ya Mungu inasema huyo mtoto familia yake itasimama. Katika jina la Yesu Kristo. Wamesema ndiyo mtoto wako walisoma. Na wamefanya sarakasi zao. Na wewe unaangalia masomo ya mtoto wako haikusaidii. Actually ukiangalia saa hii unaona mtoto wako ni kama mtu hakusoma. Nimekuja nikupatie ujumbe wa Mungu ya kwamba yule mtoto anaokolewa. Na masomo aliyosoma itaanza kumsaidia. Katika jina la Yesu. Sijui ni nani huyo Mungu anasema. Wanako ameweza kuipiwa. Na wewe ukiangalia unaona ni kweli ameenda. Nimekuja nikuambie siku ya leo. Yehova ametumana. Na hata kama wamechanganya miti. Hiyo miti inakuja kuisha nguvu wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo. Wataona huyo Bwana akichomoka. Wataona huyo Bwana akirudi katika kingilio chako. Wataona huyo Bwana akiingia katika nyumba yako. Watamuona wakitembea na yeye. Kwa sababu Mungu wako ametumana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Unaangalia unaona wazazi wako wamefika mwisho. Kila wakati unaona wakilia. Yesu ametumana nikuambie siku ya leo. Kile ambacho kiko na wazazi wako. Huyu mtumishi wa Mungu kitafika mwisho leo. Katika jina la Yesu Kristo. Wamejaribu kupigana na wewe. Wamejaribu kufanya biashara. Wengine wametumia miti. Unasema ni ukweli mchungaji. Nimekuja nikuambie wakati huu. Miti ambayo wanatumia. Inawageuka sasa. Inawageuka sasa. Katika jina la Yesu. Wewe ukiangalia wakati mwingine.
wako wamepatwa na wende wazimu. Ni kweli wamepatwa na hiyo wende wazimu. Lakini nimekuja nikunene nikiwa katika imabau. Roho yote ya kuchanganyikiwa. Yehova ametumana na imefika mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Yehova ametumana na imefika mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaangalia watoto wako. Ndio wewe uko na haja kubwa wasome. Lakini unajaribu kutafuta pesa. Ukitafuta haipatikani. Ukitafuta haipatikani. Yehova ametumana wakati huu. Katika jina la Yesu Kristo. Nasema ukapokee pesa ya huyo mtoto. Nasema ukapokee kisi ya huyo mtoto. Katika jina la Yesu Kristo. Walisi kutakia ukufe. Maradaka ukufe. Wewe hakufi. Wewe tulakuwa. Wamethengeneza mpaka jeneza. Madada kete kinye idato kwasu. Lakini wewe hakufi. Na wewe tulakuwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Walisema hautaolewa. Na wanaona umefika dhati, hata umepita dhati. Na makona ni okini ente dhati, ona ni oheto keti. Hata wewe unatizama, umefika past 40. Ona we ujomere ili ene, ona okereti ya miaka 40. Na unaona ilifika mwisho. Na makona ni okini ente mwadia. Unaona maisha ya kuwa na Bwana sasa iwezekani. Ukona maisha mamaduri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi ya shangwe. Pigia Mungu makofi ya shangwe. Wewe ndiye nimekuja kukuambia siku ya leo. Ndio umengoja Bwana miaka mingi. Lakini Jehovah amenituma niachilie Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.